Kobe na Tai. Hapo zama za kale ndani ya msitu fulani, palikuwa na kidimbwi. Hicho kidimbwi kilikuwa nyumba ya Kobe, ambaye ndoto yake kuu ilikuwa kuweza kupaa. Kila mara alipokaa mahali, alifikiria jinsi ya kutimiza ndoto yake. Msitu huo ulipendeza sana, kwa sababu ulikuwa na wanyama wengi walioweza kupaa. Walipaa mara zote na kutua pale walipokuwa na kiu tu. Kobe aliwatazama kwa matamanio. Kila mara alipoona wanyama wale, alitaka sana na kutamani ndoto yake itimie. Oh, jamini, mbona vile wanavyopendeza hawa. Lazima wawe na furaha sana, wakitazama dunia toka juu angani. Wamekaribia mawingu sana. Waweza kucheza na mawingu wakati wote, natamani ningepaa. Jinsi Kobe alivyozidi kukua, matamanio yake yalizidi. Alitaka sana kuwa angani. Ndoto yake ilizidi kukua kwa kila siku iliyopita. Kisha siku moja, akapata wazo. Alikwenda mbio kwa Tai na kumweleza mpango wake. Tai huyo alikuwa ameketi karibu na mti fulani. Tai, Tai ndugu wangu. Ah, mzee Kobe, naambie, nimefurahi kukuona. Naambie nini kiyofanya uache kikao chako? Ndugu yangu Tai, wewe ndio mwenye nguvu sana kwenye msitu huu wote. Waweza paa juu zaidi. Kwa sasa usahihi, lakini kinachonishangaza ni ona uko mzuri hivi sana kwangu. Na mbona unaongea kuhusu mambo ya kupaa? Mzee Kobe hawezi kupaa kamwe. Ndugu yangu, kuna jambo moja natamani, na ni wewe tu waweza fanya nitimize. Ah, nimekuelewa sasa. Hebu niambie nini hilo unalotamani na mimi nitakusaidia. Natamani ningeweza kupaa angani na kutizama dunia yote chini ya miguu yangu. Ana hivyo yawezekana vipi? Sisi wote tunahitaji mabawa ili tuweze kupaa. Na wewe hauna mabawa yale. Na hapo ndo maana mimi nakuhitaji. Ningependa unibebe kwenye makucha yako, baada ya muda uniachilie niende. Alafu nitaweza kupaa, nijitazamie dunia yote. Ndugu, hiyo itakuwa ni hatari ya maisha yako. Usijali, itakuwa sawa. Fanya kama vile mimi ninavyokuagiza, sawa? Tafadhali. Sawa. Kama utakavyo. Kwa kutaka kumtimizia rafiki yake ndoto zake, yule Tai akambeba Kobe katika kucha zake na kisha akapaa naye. Alipaa juu angani. Hatimaye, ndoto ya yule Kobe kuweza kupaa angani ilitimia. Hebu angalia, hii dunia yapendeza sana. Hata naweza achika mawingu. Subiri kidogo tu, alafu basi baadaye utafungua makucha. Na hapo mimi nitapaa kama wewe. Nisikize, wajua vizuri kwamba wewe ni Kobe. Wewe huwezi paa kamwe. Mambo haya hayawezekani. Wewe nao huwa muoga sana. Fungulia makucha uache nipae. Nitakuwa sawa, utajionea mwenyewe. Tai alijaribu kumweleza, lakini Kobe hakutaka kusikiza. Hatimaye Tai akapaa juu na kisha kufungua kucha zake. Na kama ilivyotarajiwa, Kobe akaanza kuanguka. Ala! Hiyo mimi naweza paa. Siku njema. Sipai, anguka. Nimeweza kuanguka. Tai, Tai, nisaidie. Kobe alikuwa kule angani kwa sababu ya yule Tai. Lakini bila mbawa angeweza kupaa vipi? Alianguka ardhini kwa mshindo mkubwa. Mimi nafa. Sasa nimefanya nini? Mimi mjinga sana. Kwa kweli Tai alijaribu kunionya, lakini mimi sikumsikiza kamwe. Kwa kweli na bahati, ni vile tu mgongo wangu ni mgumu sana. La sivyo, ingekuwa siku yangu ya mwisho mimi. Sasa Kobe aliweza kuelewa makosa yake. Aligundua kwamba yeye yuko tofauti kabisa, na kwamba alitakiwa kuridhika na alichonacho. Aliregea katika kidimbwi na kuishi kwa raha daima. Kwa hivyo umeona Kobe alivyofunzwa adabu? Sasa hivyo basi, ni kumaanisha tufai kuwa na ndoto maishani.
Lazima uwe na ndoto, ndoto nyingi utakavyo. Lakini siku zote, chagua ndoto unayotaka kutimiza na uchague kwa makini sana. Hatufai kujilinganisha na watu wengine wowote kwa kufanya wanachofanya. Tuko tofauti na hilo linatufanya kuwa wa kipekee. Turidhike na kile tulichonacho na tufurahi maishani.